vizuri, kiashiria cha kuja kwa bwana harusi na bibi harusi. Wamependeza, wajapendeza. Sante. Sicho nikishona. Nikishona hicho sasa, si tunafurahia. Hatuwezi kujua maana yake, lakini nikishona alipokuja Rutha kimulimuli, baada akaja Wesley kimulimuli, baadaye akaja mwanaume huyo ambaye anaweza kuwafanya watoto wasiharibike namna hii. Huyo anasema Mungu awabariki sana maharusi wetu. Tunaombea safari walioianza ikawe njema. Mungu awatangulie. Amen. Mungu awabariki sana ndugu na dada Patrick, ongeleni sana kwa kuja siku yenu hii ya leo, ikawe ya baraka kwenu na wote wanaowazunguka. Sindifuna utenga opanda bake. Hii yote tunasubiriwa jambo lenyewe. Ukiona hivi hatua ya tatu manake, hatua ya tatu manake, ukivuka hapo unalifikia jambo lenyewe. Ndio vile. Jamani, tuwape sapoti. Amina. Makofi, makofi, makofi. Tikakurira tokurukura zose, tikakunda haleluya haleluya takurira chapopo ndo. Hicho ni kimulimuli chekundu, tikakurira muko machopo ndo, cha dalili ya kuja kwa bwana harusi na bibi harusi. Angaje jina hilo litaisha leo hii. Jamani, maharusi wamependeza. Tusimame tuwashangilie. Amina. Wanasema ukiwa ndani ya Yesu
hakuna shetani hawezi kukamata kwa sababu unalo kimbilio. Naweza kumwona bwana harusi ana tabasamu kabisa. Ah, Mungu akubariki ndugu. Sababu tunalo kimbilio. Sababu tunalo kimbilio. Amina. Mama ameshindwa kujizuia. Ah. Familia imeongezeka. Amina. Huyo ndo mama yake Patrick Jekonaya. Sante. Sante mama. Hawezi kutukamata. Ni kweli shetani hawezi kuwakamata. Sababu tunalo kimbilio. Sababu tunalo kimbilio. Ni wazazi wenyeji wenye shughuli yao wakienda kuwaleta wazachema. Mtaelewana tu. Maana kusini ina kusini na mwisho wa leli. So mchezo. Jamani, familia zimependeza, zijapendeza. Familia safi. Sasa ni waombe waonyesheni wakae. Kaeni. Waonyesheni viti wakae. Naipata hiyo bahati. Naitwa mwili we na mahoromeza. Wanasema ulakozie kupatia binti. Mlakozie. Basi mnajaliana. Mbona mnacheza kama mmenuniana? Mnaona wenzenu? Wapenzi, tuishi ndani ya imani. Amina. Waliokabidhiwa watakatifu.
Atakapokuja, je, ataikuta imani wa makanisa ya leo? Je, ataikuta imani wa Wakristo wa leo? Mwana wa Adamu atakapokuja, atakaporudi, je, ataikuta imani wa makanisa ya leo? Je, ataikuta imani? Vijana meona karibuni anakuonya sana kwa neno la Mungu. Mungu mpenzi, baba yetu wa thamani, tunakushukuru kwa kutukusanya tena jioni ya leo mahali hapa. Asante kwa yote ambayo yamefanyika. Naamini kwamba umeanza nasi, utakuwa pamoja nasi na utamaliza pamoja nasi. Shikilia mambo yote kwa utukufu wako, katika jina lako Bwana Yesu Kristo, amen. Kwa kwanza kuweza kumtambulisha kwenu ninyi, ni mke wangu mpenzi. Huyu ndiye ameweza kutufanya tuweze kusanyika katika eneo hili. Ndio. Kama singekuepo huyu. Asante, asante. Asante. Jamani safi. Ndio. Safi. Sunona, amina. Wafuatao ni wasimamizi wetu ambao wamefanya kazi kubwa kuweza kutusaidia kuwepo mahali hapa pia. Amen. Amen. Afuatae ambaye siwezi kumsahau kabisa tangu jambo limeanza hadi kuweza kufika mahali hapa, ambaye amenishika mkono na kuweza kunipa ushauri, kwa sababu ndoa lazima uingie ukiwa na ushauri na ukiwa unaelekezwa pia, kwa sababu ni jambo baya kuliendea jambo hili bila ushauri. Na ningeweza kumtambulisha ni mchungaji wangu Arnold Msuya. Asimame atupungie mkono. Jamani pastor safi. Mchungaji safi na mke wake safi. Asante, asante, asante kipawa, asante. Ulakoze. Anaifuata ni mchungaji msaidizi pia, ambaye naye ni mchungaji wangu pia. Amina. Wakati mchungaji akitoka, yeye anashika nafasi kama mchungaji wangu pia. Amen. Ni mchungaji msaidizi Kujoni Kasaja na mke wake wasimame. Amen. Jamani safi. Jamani safi, mchungaji msaidizi. Amina. Kuna mashemasi pia ambao ni waangalizi pia, wanahusika na mambo ya kiroho kwa watu, na kwa kuwa wameweza kusikia na mambo yangu pia. Ni askari pia, wana yote wanayafanya wakishirikiana na ofisi ya mchungaji. Naomba wasimame. Mashemasi safi. Sante, sante. Ni ndugu na dada wa maskani ya kipawa ambao wameweka mkono wako mkubwa katika jambo hili. Wangeweza kupunga tu mikono. Kipawa safi. Amina. Safi. Nipende kutambua uwepo wa mama yangu kipenzi, popote alipo, embu simama, punga mkono wako. Za Chema. Safi. Anaifuata angekuwa baba, lakini kwa sababu baba kidogo hali yake si njema, lakini Mungu ni tajiri, amenipa baba mwingine ambaye ameweza kushughulikia zaidi mambo yangu
wakati huo baba akiwa hayupo, ningeomba simame ndugu Bumija na mke wake. Amina. Anaifuata ni kakangu Maki, na kuomba usimame ikiwa huko katika meza hiyo. Anaifuata, kuna mdogo wangu anaye nifuata pia, ambaye nimemwachia ziwa akaendelea naro, asimame atupongee mkono. Amen. Shemeji zangu, nimemwona shemeji yangu hapo, naomba usimame. Naomba dada zangu wasimame. Pia sijamsahau mdogo wangu wa mwisho kabisa ambaye amefunga katika familia yetu, Esther. Nimsahau mjomba alikuwepo, sijamuona vizuri. Ah. Samehe sana mjomba. Wafanyakazi wa ambao tunafanya kazi pamoja kutoka Suti Bega, ningeomba wasimame watupungie mkono mahali popote walipo. Jamani wafanyakazi safi. Aya, karibuni. Nimefurahi kuwaona, nimefarijika sana. Bwana wabariki. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Wa kwanza kumtambulisha ni mume wangu mpendwa. Haleluya. Amen. Nampenda sana. Mungu akubariki. Amina. Jamani safi. Mbona kama hamfurahi? Ndugu Pati, ukumbuke hiyo. Hiyo izunguke, hiyo izunguke. Imetamkwa mbele ya hadhara hapa, izunguke hiyo. Karibu. Wa pili ni mchungaji wangu pamoja na mke wako. Naomba msimame. Amen. Pia nawapenda. Bwana Yesu awabariki. Amen. Amina. Wanaifuata ni mama angu pamoja na mama mdogo. Popote mlipo naomba msimame. Wazaachema. Wazaachema safi. Kaka angu Chale pamoja na mke wako naomba msimame. Dada angu Grace pamoja na shemeji Jerome naomba msimame. Sasa mjifunze. Dada angu Bahati pamoja na shemeji yangu Bahati naomba msimame. Dada angu Mrs. Patrick naomba usimame. Dada angu Mrs. Godfrey. Dada angu Konsorata naomba usimame. Dadangu Maria naomba usimame. Kakaangu Adam pamoja na mke wako naomba msimame. Dadangu na rafiki yangu Ana Jika naomba usimame. Yanaweza kana.
mahali kwenda kwa kuhani. Kuhani ndo aliyekuwa anatikisa mganda kwanza. Mganda uliotikiswa ulipokelewa na kuhani. Sante, sante, Bwana wabariki sana. Wanapokea baraka kutoka kwa watumishi wa Bwana. Jamani, mkwe anakuja kubisha hodi kwa wazaachema. Mpokeeni kijana wenu, ameleta heshima nyumbani. Sindifuna utenga opanda bake. Sante, wazazi wamepokea. Wanapokea mkono wa baraka toka kwa wazazi. Sante kijana, umetuheshimisha. Sante sana, sante sana mdogo wetu. Seveni, abale seveni. Wai seveni, seveni. Wai seveni, wai seveni. Seveni, wai seveni. Wai seveni, wai seveni. Tipite na ukwatu. Imaso kuli seveni sama. Yemwe halimane seveni. Sante! Jamani, mnamwona bi harusi anavyolinga? Namwona bi harusi. Unaimba so kuli seveni. Seveni, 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 seveni. Sante mama, sante. Nashukuru kwa tumbo. Nashukuru kwa kunipa. Bale seven, wa kuzaa chema. Jana huyo wanamwambia karibu sana, huku ndo kwenu sasa. Huku ndo nyumbani. Karibu sana, karibu sana. Wanakamati, msivute jamani, muda. Karibuni. Thank you.
Yani ni marupurupu tu. Sisi tumejiandaa vizuri. Tunakula ng'ombe mzima. Hatusazi. Kwa hiyo tuhakikishie mtu asikujike moyo, tutakula vizuri sana leo. Chakula cha kutosha na kitabaki. Na wengine wataenda kunywa chai. Maana sisi tumepewa tunatoa bure. Amina. Amen. Basi kamate, kamate. Amina. DJ watoe kwa wimbo. Tunashukuru kamati kwa ushirikiano kufanikisha jambo la ndugu yetu. There's no trinity. End time message is the gospel. Tutaendelea na zoezi la zawadi. Familia ya mchungaji karibuni. Familia ya mchungaji karibuni kwa zawadi. Mitenge kama vyote.
familia ya Sutibega ni yaliki hapa mbele. Karibuni Sutibega, familia ya Sutibega. Hii ndio familia ambapo anafanyia kazi Patrick. Hata katika kupendeza kwake ni hii familia. Piga makofi mengi. Hallelujah. Jamani, familia safi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama familia ya Sutibega Company Limited, sisi tumefanya kwa namna moja ama nyingine kwa ndugu yetu, na bado tunaendelea kumsupporti ndugu yetu kwa sababu atakaa nje bila kufanya kazi, itamsaidia katika matumizi mbalimbali. Kwa hiyo tunamuongezea tena shilingi 200,000. Amen. Asante, asante. Lakini kwa kutambua umuhimu wa mfanyakazi wake, Sutibega mwenyewe alikuwa nje ya nchi. Na leo yupo yeye mwenyewe. DJ. Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa shikamoni. Asalamu alaikum. Kwanza awali ya yote ni shukuru sana kwa ndugu zangu, pasipokuwa na wao hakuna Sutibega. Lakini pia tumekuwa tunatengeneza ushirikiano mkubwa. Wapo ambao wanafanya kazi nzuri Sutibega, wanasimamia, wanafanya kazi kwa moyo na kwa upendo, ikiwemo ndugu yangu. Hongera sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini pia kutokana na kazi zetu nikaona ni lazima nifike, na ndio maana wenzangu wote wamependeza na suti, mimi nimetokea njiani na safari nikaamua nifike moja kwa moja. Safi sana, asante. Nimeona nisipofika mambo yanaweza sema zoe. Ulako ze. Nikupongeze sana kakaangu Eriki pamoja na familia yako, nikupongeze Didas. Tumefanya kazi toka tunaanza Sutibega mpaka tumefikia mafanikio haya. Nguvu zako tunatambua, mchango wako tunatambua. Nikupongeze sana Patrick, ni kijana mwema, msikivu, mpole, mnyenyekevu. Safi, asante. Mimi amenizidi umri lakini bado anatengeneza heshima na anakuwa na heshima zaidi. Mungu ambariki zaidi. Lakini pia achia mbali ndugu zetu ambao tunafanya nao kazi kwa kiasi ambacho amekitoa, na mimi nina zawadi yangu kiasi cha shilingi 500 nitakiwasilisha. Safi. Asante. Asante. Kitakachosaidia manake kuna honeymoon na mambo mengine. Kwa hiyo nikiwasilisha hapa nafikiri mambo mengine yaendelee. Asante sana. Asante. Jamani, makofi mengi. Makofi mengi. Asante sana. DJ unatuangusha. DJ, Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Jamani, tunawashukuruni sana kwa kuungana na hii familia. Sisi ni kama familia. Amen. Tumekuja hapa kuwapongeza wenzetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwaombea. Unapoingia kwenye hili jambo ni kuombeana sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Sutibega tunaweza tukarudi. Mnaturuhusu tuondoke jamani? Asante. Haya, tunashukuru sana. Oh, asante sana. Asante sana familia Sutibega. Jingine usingizi mnono. Asante, asante. Papa. Huyo ndiye papa. JB. Oh, my God.
Yesu Shetani hawezi kutukamata Shetani hawezi kutukamata Sababu tunalo kimbilio Sababu tunalo Karibuni, karibuni. Asante, asante. Dada Jerome. Dada Jerome. Dada Jika, kwa bibi harusi na kwa dada Jerome. Dada Ana Jika ungana na sisters in Christ. Anajika kwa bibi harusi. Karibu. Na mapicha picha tena una utenga obanda wake sindi una utenga obanda wake eti nyinyi mshangai sasa maharusi wajipatie moja moja kila moja ashike ya kwake haleluya utenga obanda wake eh harusi kiboko Weni, weni. Hii harusi kiboko na mapicha. Weni, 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 watala kwa. Weni, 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 weni. Watala kwa safi. Weni, weni. Watala kwa safi. Weni, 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 weni. Hatali. Weni, weni,
aise meamua jifufu weni weni seveni abale seveni ai seveni seveni ah, ah, ah. 19 again 19 again 19 again my friend this is the rainbow end 19 again 19 again 19 again soon and very soon my friend oh this number fascinates me holy joys of jubilee this redemption possession is my lifelong heart's obsession therefore then if you find it strange it's because I want my body to change so I will say it again and again soon I'll be 19 pause alafu eti kuna picha hebu zinyoshe nyosheni juu lakini hata kambi ya Wayahudi si ilikuwa na mapicha eh ilikuwa na mapicha picha mawingu wingu nini sasa watatueleza hao wamezishika hao siajua jamani hivi unaweza kuona wasichana wako hivi bila vimini bila rasta kichwani eh bila wanja bila lipstick ah kutakuwa na jambo Uongo kutakuwa na jambo vijana safi 19 again 19 I'll be 19 again da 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 19 again 19 again 19 again my friend this is the rainbow end 19 again Asante. Asante. Sasa umetosha. Unajua unajua nyinyi mna nguvu. Mna nguvu mtatupasua kwa sababu nyinyi mna nguvu. Na wengine mnakaribishwa. Wale ambao mnajua mtakuwa na miaka 18 hivi karibuni. Karibuni. Because I want my body to change. So I will sing it again. Soon I'll be Ukikata kuja manake wewe hauwi. I'll be 19 again. You old folks can appreciate it. 19 again. 19 again. 19 again. My friend, this is the rainbow end. 19 again. Na tunamaanisha. Hatuigi. 19 again. Soon and very soon. We'll be 19 again. The curtain of time in a rapture between 6 and 9 when I see my Savior's face I sing and I shout for amazing grace for it's his love that brought me in and I saved my soul from sin so I will sing it again and again soon I'll be 19 I'll be 19 again da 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 19 again pause 19 again pause 19 again pause kuna Abraham ambaye tunamsoma kwenye Biblia Biblia inatuambia kwamba alikuwa ni mzee katika umri wake wa miaka 100 na akiwa na mkewe akiwa na 95 lakini Mungu akawatembelea walikuwa ni wazee walikuwa hajapata mtoto Bwana akawaahidi kwamba majira ambayo amewatembelea wangeweza kupata mtoto na hali zao zikarejea katika ujana tena wakawa vijana asante na mmoja na mmoja na mmoja wa wale waliomtembelea Abrahamu yuko hapa 19 again going beyond the curtain of 19 time 19 again in a rapture between 6 and 9 when I see my Savior's face I sing and I shout for amazing grace for it's his love that brought me in and has saved my soul from sin so I will sing it again and again soon I'll be 19
19 again, my friend, this is the rainbow end. 19 again, come in, this is the one. 19 again, book your doctor. 19 again, my friend. All this number fascinates me with all the joys of jubilee. Give me that, come in, this is the one. It's my lifelong obsession. Therefore then if you find me strange, it's because I want my body to change. So I will sing it again and again. So I'll be good. 19 again. Eleza tu chochote kuhusu huyu. Usieleze sana. Nina picha mkononi mwangu. Kuna picha mbili zinazoonekana hapa mbele yenu. Kuna picha inaonekana juu kidogo na chini kidogo. Mungu aliahidi kwamba katika siku za mwisho kabla Mungu hajaiangamiza ulimwengu huu angeituma roho ya Elia duniani. Aliahidi mara tano kwamba ingewepo duniani na ingetenda kazi kupitia watu ambao angewachagua. Na amechagua watumishi wake manabii. Hiyo roho imetenda kazi kupitia kwao. Ilikuwa kwa Elia, Mtishbi mwenyewe, ikaja kwa Elisha, hiyo ni mara ya pili. Ikaja kwa Yohana Mbatizaji, alikuwa na roho ya Elia, ila aliitwa Yohana. Lakini roho iliyokuwa inatenda kazi ndani yake ilikuwa ni roho ya Elia. Na kwa majira yetu sisi, kwa mataifa, kwa siku za mwisho, nje ya Myahudi wewe ni mataifa. Na Mungu akaahidi ya kwamba atatupelekea Elia nabii. Amen. Kabla hajaiangamiza ulimwengu huu. Na roho ya Elia imetenda kazi kupitia picha mnayoiona, ni picha ya nabii wa kizazi hiki. Ambayo imetenda kazi ndani yake kuwarejesha watu kwenye neno. Watu walilikataa neno. Roho ya Elia inapokuja ni kwa ajili ya kuwageuza mioyo. Warudie imani ile tulizozungumzia mwanzo. Dio. Ile imani ya asili, ile imani ambayo mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta. Dio. Huyu ameirejesha imani hiyo tena. Asante! Haleluya! Jamani bwana harusi safi! Huyo kabisiwa watakatifu mara moja tu. Tupige vita vizuri vya imani. Anayepata bibi harusi ataikuta kumpa ndugu Jerome na dada Jerome. Karibuni. Je, ataikuta imani. Familia ya dada mkubwa inapewa zawadi. Karipia na kuonya sana kwa neno la Mungu. Mara wakati unakuja sasa umefika. Watayakata mafundisho yenye uzima. Watajiepusha wasisikie yaliyo kweli. Na kugeukia hadithi za uongo. Na kugeukia hadithi za uongo. Mwana wa Adamu watakapokuja. Watakapokuja. Je, ataikuta imani. Ukitakaswa simama, ukitakaswa simama, ukitakaswa simama, tuimbie kwa mbinguni. Ukitakaswa simama. Tumushukuru Yesu.
shushe bwana, tumushushe bwana, tumushushe bwana o, kwa nyimbo za utukufu. Kabati wala gari, tumeamua tumpe chochote cha kuanzia maisha ili akitoka hapa akajikimu. Sisi watutaji kiwango kwa sababu tunatoaga kafungu kazuri. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kamati kwa zawadi tuliyowapatia. Mungu ni mwema, wasikia watakaswe, wasikia watakaswe, wasikia watakaswe. Enoki wajiseveni, Enoki wajiseveni. Anapita Mungu atulo bado uno so wajiseveni, bado uno so wajiseveni, bado uno so wajiseveni. Uzapita Mungu atulo seveni, abale seveni, wajiseveni, seveni, wajiseveni. When you
Bale sefeni, sefeni, kuchiteka kina jaki. Wai sefeni, sefeni, jenga wai sefeni. Wai sefeni, chipite na mukwatumo. Sefeni, angongo sefeni. Wai sefeni, sefeni, kuchiteka kina jaki. Wai sefeni, sefeni, jenga wai sefeni. Wai sefeni, chipite na. Thank you.
weni weni u weni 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 weni. Why is it funny?